Mungu, unasema kuna kikiliza fikia mutu bila we kujua. Lakini yangu sijue ni nini. Miaka tano, ensemble nationale inanipita mubidore. $3,000,000 chaque mois pendant 5 ans. Mudi la capitale, Kinshasa. Wana tenda. Ni kwa nini Mungu? Masha programe wana. Kapitali kila busubui ngelikuwa nakula njo mukati ya kovadis ili ya Kinshasa. Kapitali unajawe peke bwana, zaliwa minakomaria este republika, wali maragi vila imaragi visamunyu sambe bukani makayabo. Ilikuwa okazi yanga kwenda Kinshasa kuvurugana na masoko ya dendo. Lakini wana, ukupenda wana, ukupenda wana. Thompson, una Thompson. Miaka tano, nikuna najetu mu Thompson, Thompson. Kinshasa kapitani. Miarata wana, baba. Nipite basi ya tamu ndoto. Oh, kadida, jasa jasa. Nani yote ya nilipoteza. 24 komine za Kinshasa. Ningelikuwa nazunguruka mukila komine, kila komine. Mwanamke gani wachiana ningeacha? Yesu, maua ya dunia. Ninge arose, kila komine. Namwangia maua, mai. Asamblea nasionale. Kasi yangu ilikuwa tu ni kuikana. Wakisema kisa mpuru minapandisha. Kisa kotile, mie ule ainua. Abstansio, miko pale. Akisema rasesio eleve, minatoka. Nilikuwa nisha jifunza bile biyote. Nilikuwa nisha jifunza gisi ya kurara na gusinzia mukiti. Niko na marimete ya fime. Honorable jaso yasa. Ai, Kinshasa. Vitu ngapi? Konsere za Kinshasa. Wanze kwa zara na mbangu. Sitakona tena, sitakona. Fari puta. Zara kana tere mi wapi ya boringo wa tere maka wapi. Sitakuya tena kure. Warasone machanda. Ai. Asamblea nasionali nanipita mubidone. Mie uyu. Jasa jasa. Bugana na Yesu. Na amini ya kuwa unafanyaga mirakili. Nipite basi hata mundoto bugana Yesu. Kila mwezi $3,000,000. Paka senke na ne. $3,000,000. Turasa yako ilikuwa pale bugana Mungu. Maja ya kumi singeli pita pembe. Na mina amini kama. Venye swadi izawa lipita. Matagusawavu. Nilipasha kuwa fidelite. Chaque mois $300 yako bwana Yesu. Shamina vimba. Mukapitali ya Kinshasa. Na kwa tembea usiku. Mchana mina sinzia mwansambre. Ila tunanima bwana. Ila tunanima. Tepre elingi nini. Wanzeko. Ai. Muliste ya matusi. Siku pita. Ai. Babiana yote ya Kinshasa. Muna nikosa jasa jasa. Bari katara nivote. Nechosa wapi kama iko kapitane. Bagana Mungu nichingani na imani kwako. Wasulisemaga tatu chikuwa na imani isa vile mbegu ya burezi. Tuliko kapabili kusema volokato kawende muraki. Fanya miujiza yako sasa useme jasa jasa na wewe uko mubari wenye walipita basi. Nilote. Nilote basi. Ara? Iko seko hapa. Oh, karibu, karibu. Bonjour mon honorable, bonjour. No, il y a été oui, bonjour. Ndio tunampata leo. Karibu, karibu, eh. Tunakupata leo. Mbele yote kwanza tunasema pole. Ya nini? Basi pole ya. Basi mzee atakuwa tangu dosia. Ulishatusahau. Manake, mulifuata proclamation ya zilita. Tulishafuata proclamation hata kama vitu vilishindika. Ah, inawezekana seni. Iko sawa kuko jina ibalisoma yenye. Bali jidanganya ilipashe kwa gasirika chimanga
Bon, si ya ile haiko probleme, tulifanya kazi. Tulifanya kazi, mimi njo nilikuwa. Wewe ulikuwa nani tena? Bwana mzuri. Direkteri wa kampanya. Bwana mzuri. Bwana mzuri huyo. Mimi nilikuwa temwe. Oh, temwe. Regeti. Wewe unakumbuka nilikuwa cameraman? Sasa, huko na liste yetu si vile. Kila mtu na yeye anapasha mlipa ngapi ngapi? Mimi twende tape par tape cameraman ni se njoni Renault se ki kagabo kagabo sasa angalia kagabo wenje mlo kwake nani na mlo kwake nani na chimie angalia ni kagabo juru we juru kamera boni semaga ba filmer campagne juru bandugo ba yuko etage ni d'America baone gisi ndapita avec sigis Niko na deni ya nani ya mafishe hivi na mie hapa niko uko na deni yangu. Suruko nenda kula kule komisha pick and pink. Ndio. Sasa angalia. Mbokole tunaelewana ilia iteni malizana na kamera. Malizana kwa nini? Sasa cameraman. Imani yangu ilishuka. Wakati seni ilifanya program. Sikusikia tajasa jasa mubali watu sita juri hapa Goma. Nikusema zile image automatiquement après programmation zilipita zinaegesipi. Mekaserane tieni. Atanze. Dongo. Il y a encore un gars ici. Uchingana zile image niko nazo. Niko na vyote. Ni za mzuri. Na kamera ya watu alishashinda kuirudisha juu mwenye kamera naye mwenye kamera naye anasema kamera shashinda location kamera. The solution ni franka tu haiko vya kwenda mbali mzee. Ni franka tu tunalipiwa vinaishia pale. Lakini directeur de campagne. Je atutakuona tena après hapa mzee. Tunamalizana tu hapa tungemalizana. Si chez moi l'histoire yangu joyi. Si racha que jour ma femme era. Sikiana ni kamera. Est-ce que tu as dit que tu as monté? Biote bishaisha mzee. Sasa ngalie. Mimi nakupatia privilege yangu na honneur yangu. Wende utoshe ma DVD uzi ujilipe. Juri zifeni? Sikupita. Basi banane batauza. Mzee nipe mapuza. Banane batauza ile mapuza. Batauza haiko filme, haiko comedy. Nani atauza kampani? Image zako. Image zako nani ataziuza? Mzee unaviharibisha. Sasa mbona nilishindwa? Ivu unajua ndatosha tena faranga wapi? E pourtant nilikuwa nasema nijipita. Nikingana tanda zikopesha hata dolari milioni juru sandaenda Kinshasa ndapata faranga. Lakini mimi nakuwa obligé kubakia tu hapa mu ville de Goma sawa sawa na wewe. Ndio mimi nakupatia copyright. Eh, manake mimi nakupatia autorisé. Wende uzishe image zote za kampeni za jasa jasa. Nipati kwa telefoni. Ama telefoni zangu. Telefoni zangu. Basi ndio nafikia bure. Nani petit? Telefoni nani? Petit. Nipati nipati makutangu mzee. Sasa mbona wewe maliza? Na huyu kuna solution. Hadi amaliza na mimi nilikuwa temwe. Wewe wewe nani? Rest eh? Temwe. Si temwe? Ah, ulikuwa msantri ya ngambo gani? Sasa au you hata? Petit. Oh. Muko liste ya watu ngapi? Tuko 10 hadi 10 musantire ya mugunga c'était combien par jour bale bote banayoga mama mie njume napasha bali 3 3 mama kila mtu ni 12 12 kwa juru mulikuwa 10 ça fait combien 70 70 dollars ai est-ce que mie unipe zangu kwa ndo est-ce que unaweza kuya 20 niangalie jinsi nikupatie advance lakini bwana uko na conscience kabisa mie make mie make ndalala njala avantire kujuzi maisha yote begeti hapana bo mulikuwa batemwe ku volunteer Yesu arakini ilikuwa contrat tuliandika contrat mimi na wewe kama tumika begeti kama nilishindwa eske haiko wewe ndio ushindwa hapana haiko mimi eske ningeliweza haiko wewe ungeliweza manake mulikia kwa batemwe na mboko na mesha je compramente na hapana hapana mie je compramente na mimi na regrette sasa et d'ailleurs mimi na dute kama campagne wewe tutafuta sasa jue enjoy ulituangage
directeur de campagne bwana Musulu tutamfuata haiko vile papa cameraman wewe ndio tutafuata mimi naenda ku justice mimi et d'ailleurs mimi na douter kama ni atake ba témoin yangu na voix zenu inawezekana mkunivote je comprends maintenant ça ça répète Sikia mzee, concerna mimi sasa. Mzee, tulizatana hapa, au ulisema kama director wa kampanya, ulisema kwa mzee, wewe mzee. Esheke yangu, ni esheke yako. Esheke yangu. Victoire, attendez. Victoire yangu. Ni victoire yako. Sasa haiko. Souffrance yangu. Souffrance yako. Sasa niko naongea, bado tulipo. Mzee, wewe uliniambia dossier. Mzee uliniambia ka dossier na kwa bie, mimi sitashinda tena lala ni ile kesho yake mara moja tunapenda Kinshasa. Tunapenda Kinshasa. Bon, dossier sunangalia gisi ili turune aramverigiri. Est-ce que dossier liko bisi? Eh, mtu batee franga yetu wazee. Mzee, mimi nilikuwa nimeita watu, nilikuwa nimeita ba familia Kinshasa kama tuko na munjia, tuko na kuya. Si mimi nilikuwa nishanza hii. Basi ni radio nilidufikia radio vipi Est-ce que mon ami excusez Simona kesho leo ni recombie Ah eh bwana leo ni recombie Ah sasa sema kuta mzee Okay kuta bwana Okay sawa tuko kufranga iko vya madate basi madate nilikuwa napenda ni propose hivi Bon ah pardon nilikuwa napenda ni propose hivi Est-ce que leo ni siku ya ngapi Hapana, Hapana, Ile ni quiz mzee. Quiz. Honorable wa bure. Yesu niokoe. Eroi Rama Sabakitani. Mungu wangu kwa nini unaniacha?